Wanaume bwana asifiwe sana. Msiseme wanawake wanajitetea. Ni Mungu amesema. Amesema mtu awaye yote asimtende mke wake mambo ya hiyana. Kuna wanawake pia wanatenda waume zao mambo ya hiyana. It is against the word of God. Kumtenda mwenzako mambo ya hiyana ni kufanya nini? Ni kutembea nje ya ndoa. Ni kuwa na mawasiliano na wanaume na wanawake wengine ambayo ni unnecessary. Wewe una mke wako hapa, una mume wako hapa, and you still have best friends out of the two of you. That is wrong. Ukisha oa, ukisha olewa, hakuna mtu mwingine anatakiwa kuwa karibu na wewe kuliko mke wako au mume wako. Kwa sababu unapokaribisha ukaribu na mtu mwingine ambaye sio mke wako, sio mume wako, tayari umeanza kufungua mlango kwa shetani kuitesa na kuivuruga nyumba yako.